Okay, karibu katika mafunzo ya graphic design na mimi ni Jeremia Nonde, content creator. Karibu ufuatane nami. Kuna watu wameniuliza swali katika graphic design, wanasema hichi kidoti cheusi hapa, hichi kama kishada unakiwekaje? Hichi hapa. Sawa. Sasa ni rahisi sana. Unajua unapokuwa na design kitu kama hichi, lazima uonyeshe kwa chini kama kuna alama ya kivuli fulani. Sawa, ni rahisi sana. Unachotakiwa, utaenda katika ku create new kwenye file, utatengeneza file zako mpya, alafu nitaenda kuchukua direct bidhaa ambayo nimekwisha itengeneza hapa, ambayo ninayo hapa tayari, itahamishia tu hapa kwenye uwanja mwingine. Sawa, kwa sababu lengo letu ni kuweza kuweka kile kivuli ambacho kilikuwa kinaonekana chini ya ile saa ambayo ni hapa. Hapa niliweka kama urembo tu, mimi kama design ya kawaida niliweka hivi. Sawa, kuja kwenye layer hapa nitashusha hivi, basi na shumu ipo hivi hapa, labda nitaweka mfano rangi nyekundu kama ambayo niliweka pale mwanzo. Baada ya hapo nitaenda kuweka sasa kile kivuli kwa hapa chini, kama hii hapa ambayo inaonekana hapa katika screen yako. Sawa, basi ni rahisi sana. Tutaenda hapa kwenye brush tool, tutabonyeza mara moja. Sawa, hapa chini kwenye mshale ambao unaonekana hapa, make sure unakuwa umeweka rangi nyeusi. Sawa, umeweka color nyeusi na sio nyeupe wala nyekundu. Kwa hiyo make sure inakuwa color nyeusi kama hivi. Baada ya hapo tutaenda hapa chini kama mshale wako unavyoonyesha, utabonyeza hapa, na baada ya hapo utaenda hapa kwenye hizi number size za hichi kivuli ambacho tunaenda kuweka. Kwa hiyo unaweza kukadiria tu. Sawa, unaweza kukadiria, kwa mfano mimi nitaweka labda 97, na baada ya hapo nitakuja kubonyeza hapa chini. Sawa, nitakuja hapa kisha nitaikuza namna hii kiasi chake, alafu nitaishusha hivi, alafu nitaisogeza hapa. Ziko njia nyingi sana za kuhakikisha hichi kitu kinakaa hivi, lakini leo nakuonyesha hii hapa. Kwanza utaweka katika ubora unaofaa na ubora mzuri, uonekano mzuri kama hivi. Sawa, nitaishusha ikae kwa chini hapa, ili hata kama nikuwa kwa chini namna hiyo. Baada ya hapo utalengesha ile bidhaa yako ya design kama hiyo, na itaonekana, itakaa vizuri kama hivi ambavyo unatazama katika screen yako. Karibu sana, naitwa Jeremia Nonde, content creator. Karibu sana, make sure na subscribe katika channel yangu na uendelee kujifunza zaidi. Ungana na zaidi watu 1000 ambao tayari wamekwisha subscribe. Karibu sana.